Kwanza chanzo kikubwa cha haya matukio hasa kuwa kwa wanawake kupigwa na waume zao, sehemu kubwa ni kwa sababu ya mrundikano wa ukatili ambao wanaume wanakuwa wamesemewa, wanafanyiwa. Kwa sababu tunaamini kwamba wanaume kwa asilimia kubwa si waongeaji au si watu wa kutoa matatizo yao nje. Kwa unakuta mwanamke leo kamkosea kidogo anahifadhi, kesho tena anahifadhi. Kwa mwisho wa siku anapomzidi sasa, kwa kuwa hana pa kuyatolea, anafanya revenge. Kwa sababu kubwa ni revenge, kwa wanaume kurudisha. Lakini pia kumekuwa na changamoto ya wivu wa kimapenzi. Asilimia kubwa hilo nalo limekuwa ni sababu ya wanawake wengi kupigwa. Unajua wanaume kwa asilimia kubwa tumekuwa ni watu wa kupekua simu za wenza wetu, tofauti na wanawake. Kwa hiyo anapekua simu, anakuta message aidha ni ya bahati mbaya au ni ya kweli. Anachokifanya, kwa sababu sisi hatuna utamaduni wa kushtaki, anafanya kupiga na adhabu. Kwa hiyo pia ni miongoni mwa sababu nyingi au visa vingi ya wanawake wanapokuja kuripoti kwamba nimepigwa na nihisi natembea na fulani, au nahisi kuna namba alikuta naongea na simu. Kwa hiyo pia imekuwa ni moja wapo ya sosi ya vipigo. Lakini pia kuna swala lingine la ulevi kama ulivyoongelea, kwa sababu lakini ulevi pia unatokana na pia ni visasi, kwamba amefanywa jambo anaenda kunywa pombe sasa. Kwa anaporudi anapata ule ujasiri kwamba lazima nimwazibu huyu mwanamke. Lakini pia kuna jambo lingine ni kwenye masuala migogoro ya ndoa kama kawaida ya kifamilia, kwa sababu tunaamini kwamba watu siku zote hawezi kwenda sawa, ni hawezi kuwa sawa kwa siku zote. Kwa nakuta inapotokea sasa siku mwanamke labda kateleza kidogo, aidha amechelewa kupika chakula au kachelewa labda sokoni, kachelewa kutafuta mahitaji, mwanaume anarudisha tena kwa kipigo. Kwa hizo ndio zimekuwa sababu kubwa hasa zinazopelekea vipigo hasa kwenye ndoa kwa wanawake. Ya kama madawati, kwa sababu uanzishaji wake lengo kubwa lilikuwa ni kwa ajili ya kujaribu kupunguza hii hali, yani kustabilize kwenye familia. Kwa maana lazima tunakaa na wote wawili, tunawasikiliza. Kama madhara sio makubwa, pengine mama aliwahi kufika kituo cha polisi kabla madhara yao makubwa, na maana alipigwa, alishambuliwa kidogo, kwa tunawasikiliza shida ni nini, anaeleza mama, anaeleza baba, tunawashauri kwa asilimia kubwa. Lakini kama madhara yanakuwa ni makubwa zaidi na yanaonekana, huwa pamoja na kuwashauri, lakini mwisho wa siku lazima tunawaambia swala lenu sasa lazima lifike mahakamani kwa ajili ya kwenda kuangalia ni namna gani mtakavyoendesha maisha yenu. Lengo kubwa la kufunguliwa kesi ni ili mtuhumiwa azibiwe. Hilo ndio lengo kubwa, kwamba aache ile tabia. Kwa wakati mwingine hata kuna mama wanapoingiwa huruma, huwa anasema kwamba sasa mimi nipiga na nini, lakini tunaangalia kama madhara ni makubwa, tunaambia hapana, kwa madhara haya hebu jaribu asikufika hata mwisho, kwa sababu hata mahakama itaangalia, inaweza katoa adhabu ambayo itawasaidia nyote wawili. Anaweza toka kufika mahakamani akaadhibiwa kifungo cha nje kwamba sivyo tena kufanya makosa hayo. Lakini huyu mwanaume akishaona nimefika mahakamani, basi mwisho wa siku huwa anajishape kwamba harudii tena. Yaani hata kama sasa yule mwanamke anamsamehe, lakini anaambia tumefika mahakamani, nimeshaweka historia kuingia mahakamani, kwa hiyo kesho sintorudia. Kwa hiyo tunawashauri sana, japokuwa kina mama pia wanakuwa ni wagumu. Tunamwambia kumpeleka, anakuambia sasa mimi huyu ndo anayetulisha na familia, huyu ndo anayehudumia familia, huyu ndo anayefanya hivi. Kwa hiyo na wao wanarudi tena nyuma. Kwa hiyo mara nyingi hiyo ile unakuta sasa unaingia tena mgogoro na mlalamikaji. Yanakwambia hapana, mimi nimemsamehe, unaambia ile kosa ni kubwa, basi at least nifike mahakamani. Unaingia tena kwenye mgogoro sasa na huyu mlalamikaji. Ila kwa asilimia kubwa tunajaribu kustabilize hali, tunawaambia hata kama unaenda mahakamani basi mtashauriwa pia, kwa sababu mwisho wa siku tusibaki tu polisi kama polisi tunaongelea hivi. Hata kafika mahakamani pia mkapewa nafasi yenyewe wenyewe kushauri, lakini wewe mama ukaomba sasa mahakama kwamba naomba kwa kuwa mume wangu kosa la kwanza basi asamehewe au apewe adhabu ambayo ni ndogo. Sawa, turudi katika eneo la watoto. Kwa upande wa wilaya yako, hali ya unyanyasaji kwa wekoje? Hali bado si kubwa sana, lakini pia si ya kufurahisha, kwa sababu matukio pia yanaripotiwa watoto kufanywa ukatili hasa wa vipigo. Ni kwa sababu nafikiri wazazi wanaadhibu kupitiliza. Unajua mtu anaadhibu mtoto akiwa na hasira, kwa unakuta ile adhabu anaotoa inapitiliza. Lakini changamoto kubwa pia ni malezi. Ni asilimia kubwa watoto wengi hawalelewi na wazazi wawili. Unakuta aidha ni mama au kwa bibi, kwa babu. Kwa wale watoto wanakosa malezi ya wazazi wote wawili. Kwa hata wale watoto wanakuwa kama manunda. yani wanaishi kwa kutumia makosa, kwa sababu hapasikii sauti ya baba ndani ya nyumba, hasikii ukali wa mama, yeye yuko na bibi au yuko tuna mama. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo anakuwa anavikosa. Sasa wakati anapoingia kwenye makosa, huyo mzazi mmoja anatumia na hasira sasa. Baba mwingine, babako ameniachia, wewe unanifanyia hivi. Kwa hiyo ile adhabu anayotoa sasa inakuwa ya kupitiliza. Kwa hiyo amekuwa akiripotiwa, lakini pia vitendo vingine vya ubakaji, ulawiti pia vimekuwa vikiripotiwa kwenye wilaya yetu. Na si kwa ukubwa sana, lakini pia sio kwa udogo. Yaani tuko katikati hapa.